Jambo wandugo wapenzi, akaka kwetu, Yoane, moja kumina ine. Kwa gano lakali wakati mungu alipowatoa wana wa Israeli toka inchi ya Misri, aliwaagiza namni ya kupanga kambi yao kwa kusafiri kwa inchi ya ahadi, wakaka kwa hema, aliwaagiza kupanga hema zao kuzunguka pande zote kwa mashariki, kusini, mangaribi na kaskazini. Alafu mungu aliweka hema yake takatifu katikati yao. Bwana Yesu Kristo alikuja kwa dunia. Na alikaa kwa hema yake ndio mwili wake katikati yetu. Aliishi maisha yake katikati yetu. Na yote aliyofanya, yalifanya tu katikati yetu. Hata sasa anatu ahidia pahali watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi ni pale katikati yao. Mathayo 10:18-22. Kwa utukufu wake, Yoane alimuona Yesu kama mwana kondoo wa Mungu katikati ya kiti cha ufalme na ya wale nyama wenye uhai wane na katikati ya wale wazee. Sasa mawazo. Yeye ndiye aliye sasa, aliye kuwa na atakaye kuwa kwa milele, katikati ya kiumbe chake chote. Anataka sana kuwa katikati ya maisha yetu vile vile. Yeye ni katikati ya maisha yako? Kuja, Bwana, ukae hapa kwa moyo wangu. Amina.